Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwenye komenti kuhusu njia ya kutoa sumusumu kwenye mboga mboga na sumusumu kwenye matunda. Baada ya kuposti klipu nimeona komenti, sasa ninawaelekeza tena, narudia tena, hii njia muitumie ili kuondoa sumusumu kwenye mboga mboga na sumusumu kwenye matunda. Ndugu zanguni, tunajua na tumesikizi hoja zikijadiliwa bungeni kuhusu matumizi ya madawa, matumizi hizi kemikali za kilimo, ambayo hayo ni mambo ya kilimo kwa ajili ya kuua vimelea, kukuza mimea na kadhalika, lakini kwenye afya inakuja na matatizo lukuki. Zile kemikali zina shida kadhaa katika mwili endapo ukiwa exposed, ukiwa unazitumia mara kwa mara. Na sisi kama raia tunakula mboga mara kwa mara, tunatumia matunda mara kwa mara, kwa hiyo hatuyakwepi, tuko nayo. Sasa nikaeleza njia kadhaa za kuweza kusaidia kuondoa hizo sumusumu kwenye mboga mboga na kwenye matunda. Nikataja njia wako wanaotumia vinegar, wako wanaoosha tu, wako wanaomenya maganda, wako ambao wanapuliza tu wakidhani wanasafisha. Hizo zote nikasema hazisaidii katika kuondoa hizo sumusumu kwenye mboga mboga na kwenye matunda. Sasa na ambao ni nzuri ni kumenya. Ukimenya maganda yote unatoa zile sumu ambazo zipo kwenye maganda, lakini maganda yana faida kwenye juisi, kwenye mboga, ile ngozi ina faida lukuki. Kwa hiyo sishauri kutumia hiyo. Hizi za kutumia chumvi, za kutumia vinegar, hizi ni kwa ajili tu ya kuua vijidudu ambao wapo kwenye hiyo kitu, lakini haitoi hizo pesticide, hizo madawa au hizo kemikali. Kwa hiyo nikasema njia sahihi ni njia ya kutumia baking soda. Na baking soda tafuta ile ambayo kabisa imeandikwa baking soda, ile ambayo ina kemikali ambayo inaitwa sodium bicarbonate, au kwa Wachaga wenzangu imeandikwa sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate, tafuta ambayo imeandikwa hivyo. Sasa ukipata hiyo, unachukua kijiko kimoja cha chakula unachanganya na maji lita 1. Kijiko kimoja cha chakula changanya na maji lita 1. Ukishachanganya na maji lita 1, unachukua kama ni mboga zako unaloweka mle, kama ni tunda lako, matunda unaloweka mule, unaloweka kule, yanakaa kule kwa muda wa dakika 10 mpaka 15, ili ile baking soda iingie vizuri kwenye zile mboga, au iingie vizuri kwenye yale matunda, kwenye ngozi ya mboga na ngozi ya matunda, ili iende kuondoa zile kemikali, zile sumusumu ambazo ziko kule. Baada ya kufanya hivyo, ikishakaa hapa dakika 10-15, unatoa, unaanza kuosha na maji safi yanayotiririka. Usioshe kwenye beseni moja au ndoo moja. Osha kwenye maji ambayo ukiosha unamwaga hayo maji, kwa sababu hayo maji tayari yana hizo sumu. Kwa hiyo ukiosha kwenye ndoo moja, maanake sumu zitabaki ziko pale pale, na zikibaki ziko pale pale itakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo osha kwenye maji yanayotiririka. Ukishaosha, sumu inaenda, isibaki pale. Kwa hiyo fanya hivyo, tumia hivyo mara kwa mara kwenye matunda, kwenye mboga mboga, na utapunguza kabisa, kama sio kuondoa kabisa, sumusumu kwenye mboga mboga na kwenye matunda. Na kufanya hivyo, tutaepuka magonjwa ya figo, ini, kansa mbalimbali, ngozi na kadhalika. Kwa hiyo huu ndio ufafanuzi wangu wa kina kuhusu namna ya kuondoa sumu kwenye mboga mboga na kwenye matunda.